resfriado en mi hamaca. Yo voy, me vica. Si cuigine me haza, shukuru mungu, mwambia asante. Bado tuko ya Amerika, na tunajaribu ku... acha nikae mwili chini. Tumeamusha mwili, Amerika urari sana. Ukirara sana mambo inaharibika. Asa hapa tutadikagi kitanda, mtu anavurutaga blanketi, taonana nayo jioni. Naweka tu ikae hivyo, utaonana na kitanda jioni na mapiro yako. Kama una mtu unalala na mapiro, unasikia ni kama umeguza mtu, unaamuka unaenda kazi. So leo ni Sunday na sasa niamuke nipaguze marotero ni saa 3:25 asubuhi. Naenda kazi ingine, niko na shift ya kuanzia saa 6. Sasa niamuke nikunywe V8, kuna hata saa ya breakfast hapa. Kuna saa ya madazi. Sikia mwili. Nimechoka juu hii kazi ya kuinua watu. Si mchezo. Nililala nikijipaka kaluma. Hii ndio inasaidia. Kaluma kwa mwili. Nasikia umeamka na nguvu. Sasa tena. Shida hapa ni kama unasoma na unafanya kazi. Njua hata ukitaka kulala uwezi lala. Ninaweza lala mpaka saa 6, lakini vitabu iko pale inanishughulia. Kwa nimeweka pale inanishughulia. Inataka niishukue, niisome. Hiyo masaa na vitabu inishughulie hapa. Nisome, inafaa nisome. Sababu mtihani haitajua manilirara. So kama bado niko na marotero yangu, nikae hapa chini. Nisome. You America, you study, work, sleep, work, study. So kama unataka ku advance level hiyo ingine, hapa si kama uko nyumbani ati kwenye unaenda tu unaanza kazi moja utaishi hapo utasoma tena. Hapa ukianza lazima usome, ndio karia ambayo uko ujue ni nini inaendelea, level 1, level 2, level 3 and so on and so forth. So, watu yangu mkae poa. Mimi hata nipaguza tu marotero. Nichukue vitabu, nisome. Hiyo ndio America. Na nyinyi, keep safe. Muendelee kuoga mikono. Muendelee kuvaa mask. Na tutaonana hiyo masaa ingine. Nawapenda nyote.